kijana mdogo mwenye hela mingi. Kijana mdogo mwenye hela mingi. I bring you greetings from His Excellency. Nafurahia sana kabisa. Bring you greetings from His Excellency the President William Samoei Ruto. Salama. His Excellency, kwanza President wa nchi anatambua uwepo wako. Alafu vijana wa nchi wanatambua uwepo wako. Lazima atambue kwa sababu chief. Kijana mdogo mwenye hela mingi. Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu. Umefanya kitu maana sana. Juzi nimepokelewa vizuri sana kata sio view. Tanzania wananikubali kata sio view. Na Kenya wanakukubali sana kushinda Tanzania. Sandani hizo wanangu. Sandani. Wanamkubali. Wanamkubali. Sio wanamkubali. Wanamkubali. Heshima kwako mkuu. Mimi nimekuja kusema kwamba I bring you greetings from Kenyans, I bring you greetings from the young people of my country. Na wanasema hawataki maisha ya dhiki, ufukara na ugonjwa. Na wewe ndo suluhisho. Sasa tunakuomba kwa heshima na taadhima. Unakuja lini Kenya? Nakuja. Sema kwenye kamera. Nakuja. Hapana, tunataka commit, commit ya kwenye kamera. Kenya ni familia yangu. Ni ndugu zangu. I'm coming. Nakuja Kenya. Wanasema tarehe tajiri bana. Naenda. Japan. Wanatamani Mombasa, mnajua mliniambia ni watafutie chief. Mimi kitu ambayo inaitwa uongo. Yes. Wasifagili. Kijana mdogo mwenye hela mingi. Kijana mdogo mwenye hela mingi. Kijana mdogo mwenye hela mingi. I bring you greetings from His Excellency. Nafurahia sana kabisa. Bring you greetings from His Excellency the President William Samoei Ruto. Salama. His Excellency, kwanza President wa nchi anatambua uwepo wako. Alafu vijana wa nchi wanatambua uwepo wako. Lazima atambue kwa sababu chief. Kijana mdogo mwenye hela mingi. Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu. Umefanya kitu maana sana. Juzi nimepokelewa vizuri sana kata sio view. Tanzania wananikubali kata sio view. Na Kenya wanakukubali sana kushinda Tanzania. Sandani hizo wanangu. Sandani. Wanamkubali. Wanamkubali. Sio wanamkubali. Wanamkubali. Heshima kwako mkuu. Mimi nimekuja kusema kwamba I bring you greetings from Kenyans, I bring you greetings from the young people of my country. Na wanasema hawataki maisha ya dhiki, ufukara na ugonjwa. Na wewe ndo suluhisho. Sasa tunakuomba kwa heshima na taadhima. Unakuja lini Kenya? Nakuja. Sema kwenye kamera. Nakuja. Hapana, tunataka commit, commit ya kwenye kamera. Kenya ni familia yangu. Ni ndugu zangu. I'm coming. Nakuja Kenya. Wanasema tarehe tajiri bana. Naenda. Japan. Wanatamani Mombasa, mnajua mliniambia ni watafutie chief. Mimi kitu ambayo inaitwa uongo. Yes. Wasifagili. So siwezi kudanganya kwa sababu wale ni watu wangu. Siwezi kuwa nani. So mwaka tesha kabla hujakuja Kenya? Mwaka kabla hujaisha. Inshallah. Inshallah. Tafadhali. Na unajua kuna vijana 200 ambao tayari wameshaanguka kutoka Kenya. Wako hapa sasa hivi. Kuna wale watatu. By the way, mwalimu wangu wa dog trainer ni kutoka Kenya. Ah, ule mduruma nilimuona pale hapa. Yuko wapi huyo mduruma? Yuko pale hapa. Nilimuona. Yuko wapi? Ni huyo hapa huyo. Huyo mduruma. Eh? Wewe umeempower Kenya youth so much. Na tunataka tukushukuru. Ona vijana. Hao wote wamekuwa. Nimeshangaa familia hiyo. Au kuna wa Kongo hapo, kuna wa Mozambiki, kuna Bujumbura. Bujumbura hivi ni nchi gani? Burundi. Kwa Kurunzenza. Sahi Ndaishimi. Ndaishimi. Jamani, sasa wewe kama unaweza enda Burundi, uende Kongo, unatuonea mabaya kwa nini ukuje Kenya vile unakutamani. Nakuja.
Watu wa Kenya mimi sasa nimefanya kazi yangu. Sasa wewe unazungumzia hao. Eh? Watu kutoka Marekani wako. Ah, si unaona? Mashallah. Yote tunatoa tunakuomba. Chief, kwa heshima na taadhima. Nakuja. Tafadhali. Kitu ambacho nimekipenda kutoka kwako. Yes. Sio tu chao. Yes. Bali ni mtu ambaye unaweza ukasimamia misimamo yako. Nashukuru. Kitu nilichokufanya mpaka nikakuita. Njoo. Yes. Yes. Nimependa vile ambavyo ulimsimamia rais wako. Hata kipindi ambacho alikuwa anapitia magumu ukasema no. Pigane mnapopigana, yes. Mimi niko nayo. Na nataka ni kwambie ndivyo wanaume wanavyokuwa. Na yes. Familia yangu yote unavyoiona. Yes. Hawa ni watu ambao wanajiamini, wanajikubali na wanajipenda. Yaani wanajitambua wao ni wakina nani. I'm happy. Na ndo tunachoenda kukifanya. Yaani hatujazaliwa sisi kuishi maisha ya kimaskini. Huyu mtoto anakutambua sana huyu mtoto. Huyu tangu anza kumshika mkono ndugu yangu, ameanza kuwa na kiburi sana siku hizi. Ameanza kuwa na kuna yeye unamtumia anaanza kuwa kiburi. Nakwambia utabaki kwa shika. Anakwambia mimi nakwambia usio na kiburi. Ana kiburi gani wewe ananionyesha? Usio na kiburi na kakaako. Muonyeshe njia kijana. Mimi nitampa misingi. Lakini through me protokoli. Usimtumie hela mtoto anaanza kwa nini? Ndakuwa nakutumia wewe alafu una mgawe. Na kupanga wewe. Rudi huko nyuma kwanza hapa. Hapo ndipo wazee. Tafadhali mdosi wangu pelekea. Pelekea mdosi wangu. Chief. Kaka. Uisi kama wewe kwanza. Wewe oh haru. Hai. Chief. Wapi kijana mdogo mwenye hela mingi? Kijana mdogo mwenye hela mingi. I bring you greetings from me. Nafurahia sana kabisa. Bring you greetings from His Excellency the President William Samoei Ruto. Salama. His Excellency. Kwanza president wa inchi anatambua uwepo wako. Alafu vijana wa inchi anatambua uwepo wako. Lazima atambue kwa sababu Chief. Kijana mdogo mwenye hela mingi. Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu. Umefanya kitu cha maana sana. Juzi nimepokelewa vizuri sana kata sio view. Tanzania wananikubali kata sio view. Na Kenya wanakukubali sana kushinda Tanzania. Sandani hizo wanangu. Sandani. Wanamkubali. Wanamkubali. Sio wanamkubali.